kabisa. Kwa sasa kwa majina, majina yenyewe ni Nixon Odiana Ibrahim. Ninaomba kanisa Makunda, Makunda Diocese. Na kwa sasa nimeokoka. Na kabla sijaokoka pale nyuma, na katika familia yangu nilipata kuzaliwa kwa njia nzuri, lakini baadaye wazazi wangu walipata kutengana. Sasa mimi mama aliponizaa, niseme katika mahali ambapo mama alipata kutuzaa, alituacha watu watatu, kiwemo msichana mmoja na kijana mmoja, ambaye mimi ndio mzaliwa wa pili kwa mama. Lakini baada ya mama kutuacha, mimi akiniacha nikiwa na miaka kama mitatu hivi, ndugu yangu akiwa na mwaka mmoja, mama alituacha. Na tangu wakati aliponiacha mwaka 1972, nilikuja kumuona ikiwa mimi sasa nimezeeka hivi, nikiwa na miaka kama 27, na nilipokuwa na miaka 27, yule ambaye alifanya nikaweza kumuona mama mzazi alikuwa ni mke ambaye nimepata kumchukua, ndiye aliyefanya akawa ni lazima nikamwone mama, lakini sikuwa na mawazo kama haya. Na kabla ya hapo, wakati mama alipata kuniacha akaenda zake, nipata kuishi katika hali isiyoeleweka, nipata kuishi katika hali ya mateso. Nimeweza kupigwa na mama, mke mwenza wa mama, yule ambaye alipata kuolewa baada ya mama kurithiwa, nikaweza kutoka nyumbani. Na nilipotoka nyumbani, nilibidi niweze kutembea katika hali ya uchokora, ndipo niweze kuishi. Nimeishi katika hali ya uchokora karibu muda wa miezi ya kama miaka 10. Ulianza kuwa chokora kwa na miaka mingapi? Chokora yenyewe nimeanza kuwa nikiwa na miaka 5. Na nilipokuwa na miaka 5, ikanibidi kwamba niwe nje mpaka zaidi ya miaka 10. Yaani katika hii miaka kulikuwa na mambo tofauti ambayo nilikuwa nikiyafanya. Kwa mfano, ilikuwa inibidi kama sina pesa nitapiga watu ngeta, ipo nifanikiwe vile nitakavyokula. Tulikuja katika hali hii, mimi na wale ambao niliweza kukuta kule katika njia ya uchokora, katika kazi ile tukawa tunaelewana, tulikuwa na watu tofauti, wa Kikuyu, wa Luhya wenzangu. Lakini kuna Mkikuyu mmoja kwa majina alikuwa akiitwa Amos, ndiye aliweza kuwa karibu nami na tukaweza kushirikiana naye katika kila hali. Baadaye ama mwishowe tulijikuta tuko na tumepata kufanikiwa kupata bunduki. Katika lugha yetu huwa sisi tunaita mguu wa kuku. Sasa katika hali hii tuliweza kufanya, tuliweza kuvamia, kuzuia watu, watoto, watu wazima, wale waoga ambao tunaweza tukawatisha na kupata zile pesa kuweza kuzitumia na kuweza kukuza maisha yetu wakati huo. Tuliweza kuja katika hali hii mpaka wakati ilipofika wakati nikaanza kufukuzwa katika miji. Kwa mfano kama mji ambao nilikuwa nikiishi wakati huo kama Nairobi, nikaanza kufukuzwa kwa kuwa hata mtu hawezi nitaka katika mtaa, akiniona tu anapiga mayowe. Wakati huo ilikuwa ni kwamba ndipo waanza kupiga mayowe, ilikuwa ni kwamba hata mtu akinipata
mtu akiwa mpika anapika chakula pale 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 na kulikuwa na hizo nyumba ndogo ambazo mtu kupika lazima apike nje. Sasa unaweza kuwa umepika alafu ningi kwa nyumba ukitoka nje sufuria haipo. Sufuria inaenda. Ukienda kama sehemu zile dandora, korokocho, karubangi katika miaka hiyo. Napata kwamba hiyo historia bado kuna watu wanayoikumbuka. Kile ambacho kilikuwa kitendeka wakati huo. Sasa ilipofika kwamba siwezi kukaa Nairobi, nilikimbia mpaka Nakuru. Mombasa. Na miji tofauti tofauti. Kisa kwa mfano kama Nakuru niweze kukaa pale. Na nimekaa pale kwa muda wa miezi miwili. Sina pale Nakuru pia pale sehemu za Menengai sikuweza kuruhusiwa kukaa pale. Kana vitendo vyangu wao walikuwa kivina kwamba ni vibaya, lakini mimi kwa katika maisha yangu naona kwamba ndio kitendo ambacho ndio kazi ambayo inaweza nifanya niishi na kumudu maisha yangu. Nilielekea hivyo hadi wakati ilinipata kwamba nitena kule Nakuru napata kufukuzwa. Na nimekuja Nakuru, nilipofukuzwa Nakuru nilikuja Eldoret. Mwaka gani? Eldoret nimekuja 1979. Basi pale Eldoret nimeweza kukaa pale. Nimekaa. Tunafanya vituko vyetu na wenzangu ambao wale ambao walikuwa nikikutana nao tunajenga uhusiano. Mwishowe jioni pale ndio pale pia sasa maisha yangu hayaji vizuri, nikaondoka hadi kuja hapa Kisumu. Mwaka huo huo. Mwaka wa 80. Na mwaka wa 80 nilipokuja Kisumu, hapo ndipo mzee wangu aliyerithi mama yangu alinikuta Kisumu. Na kunishika na askari na kunipeleka approved school. Ingawa nilikuwa sasa mtu mwenye umri wangu ni mkubwa, lakini ilimbidi nipeleke approved school ili niweze kufanya nini? Kubadilisha tabia. Kweli katika approved school ilikuwa ni kwamba leo ukienda mwezi huu ukikuja unapata kwamba mtu amebadilika, anasongezwa. Akibadilika anasongezwa. Hadi wakati nilipofikisha wakati kwamba nimepita mtihani. Basi niliweza nilipofika mwaka wa 83 nikatoka approved school. Ndipo huyo baba alipokuja na kulichukua pale Eldoret, hiyo shule ya JK Prison. Na nilipotolewa kule nikaja moja kwa moja hadi nyumbani Bunyala. Lakini sasa vile nilipokuja huku kuna sehemu ambayo nilikuwa nimeficha ile silaha yangu. Kati nilipokuwa katika ile shule ya Prud, nilipoenda kwenda kuitafuti kuitembelea ile kitu, nikapata kwamba hiyo vitu bado iko pale pale. Na nikachukua na nikasema kwamba huyu ndiye baba, tena ndiyo mama. So nikawa ninafanya hiyo kazi ya kuweza kuteka watu nyara na kuweza hata ukicheza wakati huo nilikuwa na roho ya unyama. Kicheza wakati huo unapigwa na risasi. Nimekuja nikitenda haya kwa muda, ikafika mwaka wa 1985. Wakati tuweza kukutana na huyu kiongozi wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, hapa Bondo.
Lakini katika hali hii alikuwa kishi Bondo. Akatoka Bondo baadaye akaenda Kisumu. Aha, Kisumu huku akiwa ana vikosi vyake ambavyo anafunza kando na ya mimi, kwa sababu mimi nilikuwa na kazi yangu tofauti. Baada ya kutoka yeye kutoka Kisumu, mimi pia nimeelekea sehemu za Bunyala, nimefukuzwa Bunyala tena baada ya vituko vyangu, nikaenda sehemu za Funyula. Pale Funyula niliweza kukaa na kuishi sehemu zile, nikiwa ninavusha watu katika mtumbwi. Nilipokuwa nikivusha watu katika mtumbwi, wakati mwingine mchana, mwingine usiku, sasa nilifika wakati nilipatana na watu jamaa kama watu 21. Na nilipowavusha baadaye, na wakati nilipokuwa nikivusha, nilikuwa nikiweka silaha yangu katika mwili kunilinda. So nilipofika pale kumaliza kuvusha, wengine wakasema kwamba, nikawaitisha pesa, wakaniambia kwamba katika sheria yao mimi wangenimaliza. Nikawaambia kunimaliza mimi nikiwaangalia nyinyi ni nyama ya risasi. So walipokuja kunipiga teksi, wanipata kwamba mimi nina silaha. Sasa huyu rais wa Uganda kwa sasa alisema kwamba huyu mtu tunaenda naye mpaka awe frontline. Kwa nini? Kwa sababu huenda ikafika wakati wakisema kwa kanda kuulizia watu ambao wameweza kupita katika sehemu hiyo, huenda nikatoa siri kwamba nilivusha watu fulani hapa. Sasa nilichukuliwa, na walipokuwa kinichukua, haja yao ilikuwa ni kwamba waniweke front line ili jambo lolote kitokea mbele, mimi ndio niwe wa kwanza kumalizwa, alafu nao wafuatie. Hiyo nilipata kwamba yule mtu ambao anamchukua si mtu wa kucheza, ni mtu mwenye anipitia kwa mengine ndipo afike pale. Sasa nilipokuwa katika ile front line, nilitoka katika hiyo sehemu inaitwa mto wa Suo, River Suo, tukipita tukaenda tukipita mpaka sehemu za Majanji. Kufika pale Majanji, tukaingia katika baraki, kuvamia baraki. Baraki tulivamia huku tukishika wale wanajeshi wa Tita Okello. Mwaka gani? 1986. Tulivamia hawa wanajeshi, tukashika, tukafunga, tukapata magari pale. Katubidi sasa haya magari tuende nayo. Hapo tuko watu 20, sasa ndio tuko watu 22. Silaha tumepata pale, tumebeba kwenye magari, tunaenda. Lakini katika njia tulipokuwa tukipita, tukipata mtoto kuanzia miaka 10 akielekea, huyo tunachukua, tunashika na naye, awe msichana awe mwanaume, anaenda kutusaidia vita. Lakini katika tulipokuwa tukishika hawa watu, tunapeleka katika training, wakati training ya siku moja, bora tu umejua kufyatua na nayo. Hadi tulipofika Jinja tukiwa watu 1,021, na kutoka Jinja kufika Kampala ni kama kilomita 90. Tukaelekea sasa, tukashika njia kwenda Kampala. Kwa jumla ya mwezi mmoja tukawa tumeshika State House
yatitokea. Na tulipoingia State House, wengine kama mimi State House kwenyewe sikuingia, kile ilikuwa Kampala. Sasa katika ile hali tulipofika Kampala na kuona kwamba serikali tumeshaishikilia katika mji ule, tumesimama kama tumesimama imara, Kampala imekuwa ni yetu ya NRA. NRA kumaanisha National Resistance Army. Wakati huu imebadilishwa NRM, kumaanisha National Resistance Movement. Sasa tulipofanya hayo, ashika usukani nikae hawa nchi tumeshachukua, mwezi wa saba umekwisha, mwezi wa nane sasa tukajua kama sasa tunataka vangu kupata kupata mavuno. Kiongozi wetu ambaye tuliweza kumweka katika uongozi aliposimama kuhutubia taifa akasema kwamba pesa bado haziko, marahisi ambao walikuwepo walipata kukimbia nazo. Sasa bunduki ambayo tuko nayo katika mwili ndio nguo, ndio chakula. Tulipata kukaa tukifikiria sisi watu ambao tumetoka Kenya kwa muda. Tumeweza sasa tumepata kupewa post, tukasukumwa kama kwa mpaka wa Uganda na Zaire. Wakati huo sasa wakati huo ni Kongo Kinshasa. Tukaishi huko. Siku wakati wa kukutana sisi watu wa kutoka Kenya, akiwemo yule kijana ambaye anasema kwamba Amos, nikamuuliza ama tukaulizana tunafanya nini hapa. Ikiwa tulimwaga damu tukiingia, bado tunazidi kumwaga, ndipo tule. Si ni heri tupate nafasi turudi nyumbani? Ikawa tukaanza kuvutana, kwa kuwa ndipo ule unaweza kupata kwamba kuna ng'ombe ama maboma fulani ya kupale, na kuna watu ambao wana nini, wana ng'ombe ama mbuzi ama wana kuku. Itakubidi kwamba uchukue bunduki yako hiyo uende kukalilika kwa lile boma, muamurishe hao watu wawachinjie ng'ombe ama mbuzi, mpate kula mshibe, ndipo muendelee na kazi yenu. Huku ukiwa umevaa nguo nzuri na mimi nimevaa nguo mbaya, jua kwamba utatembea uchi na hiyo nguo nitabaki nayo. Nitakwambia hiyo ni size yangu. Na ninapokuambia kwamba hiyo ni size yangu, vua. Bila hiyo utachoma. Sasa tuliweza kupata hayo, tukaona kwamba hiyo ni ngumu, kwa kuwa tumeweza kuingia kwa damu. Hatuwezi kuishi kwa damu. Ikatubidi sisi vijana kutoka nchi ya Kenya tuorganize. Kuna wale ambao walibaki, lakini kuna sisi wengine tulipata kutoka. Na tulipopata kutoka, tulikuja kwa miguu toka hiyo sehemu wanapaita Mkuyu mpaka wa Uganda na Kongo. Toka pale huko njia kwa wakati huo nani ameasi koni. Mesa asi kwa kuwa ilikuwa ni promise kwamba tukifaulu ndipo niishi. Ikawa sina chochote cha kuweza kutumia. Ilinibidi nitembee kule chini sehemu za kukoma kwenda kufanya kazi kule ya kuvuta kokoro ama kuvua. Nilipokwenda kule nilipata kwamba kazi yenye wanadamu wananchi waraia wanafanya ni ngumu kwangu, mimi nimezoea kukaa na kula, na ile ni kuvuta na kuleta ndipo ni kule. Katika mawazo yangu nilikuwa nikitembea katika ziwa Victoria, nikasema kwamba siku nitapata bunduki nitakuwa nimewacha hii kazi. Hata bahati nzuri au bahati mbaya, nilikuwa katika ziwa ikiwa ninawaona askari wa Uganda wanakuja kufanya patrol Uganda.
nilipata kwamba nilipata kuona kwamba hawa watu wanakuja wakipark kila boti hiyo karibu. Katika mawazo yangu nilisema kwamba watu wanakuja kupark kwangu. Wakipark tu kwangu. Isipokufa watakufa. Kweli walipokuja polepole hadi sehemu ile walipokuja kupark, na waliponiona hivyo walinijua, amenijua. Sema, hey, jameni, umeshia umekuja live? Nikamwambia ndio. Nimekuja live. Na ukuja live tena, unakuja tena kwa maji kuvua? Nikamwambia kwamba kazi ya Mseveni zinaelewa kazi yake vile live. Mimi siwezi kufanya kazi yenye sipate mishahara. Kwa hiyo ninafanya mpaka lazima nifanye kazi nisifika huko. Haja yangu ilikuwa ni kwamba nikuwapima hao watu wamesimama vipi. Na ni kweli hiyo ilikuwa kwa ile bunduki kubwa hiyo ya gun target M16 nilimwekea. Wakati huo sikuwa na mwili kama huu. Wewe mwili mwenyewe ukiniona unasemeka. Sasa nilipomrukia nikashika. Nikaambia kile mmoja kwamba chini. Weka silaha wapi? Chini. Kule walizo kupata weka silaha chini. Na nikawaambia kwamba wabadilike kutoka kwa boti yao waende kwa ile yetu. Nikaambia wale kwamba watoke kwa ile boti yetu. Warudi wapi? Warudi huku. Na nilipokuwa nikifanya haya, mawazo yangu nilisema kwamba hakuna mtu ambaye anataka kumwacha kwa mtu mzima isipokuwa mimi peke yangu. Sasa hawa watu walipoona kwamba hawa wameshaka huko pande ile, wamerudi huko kaniambia, "Ee bwana, mbona unachukua watu na wale kwa boti huko? Ile boti nyavu zote zitakuja kufanya nini? Kupotea." Katika mawazo yangu nilikuwa nikifikiria, nikasema hawa wanaongea nini? Haja yangu ni kuwamaliza wale askari ambao walikuwa kwa ile mtumbo ambao tulikuwa tunao, niliweza kuwamaliza. Na nilipowamaliza hawa pia ni wale ambao nilikuwa nao katika boti yangu hii, ilinibidi nimalize ili kuficha uchunguzi ama kuficha mambo ya kuweza kufanya nini. Wanaweza toka hilo kaya katangaza. Kumazana hawa. Sasa nikachukua hii boti ya hawa askari wa Uganda. Kengene katika Elevanzuia. Semu za kwetu. Sasa kule, kwa vile ilikuwa ni boti ya pumzi. Hii inapulizwa hii. Niliweza kuitoa pumzi na kuizika. Silaha nikabaki nazo. Sasa nikasema vile nimepata silaha ndio kufanya kazi. Na kazi siwezi kufanya peke yangu. Mpaka nitafute watu ambao watafanya nini? Watanisaidia. Na kweli niweza kupata vijana kwa area. Na kupata vijana kutoka nje. Niweza kufanya kazi huku tukijiweka jina. Mbandika tukujiwekelea jina kitu Msumbiji. Jina Msumbiji ndiko ni kwamba ukipatikana nikikuomba hata shilingi ukininyima, wewe si mtu, wewe ni maiti. Sasa ikawa ni wanted, ikawa katika nadhani ninavyokuja katika kanisa letu la Makunda huwa mnapata kuona kuna sehemu mlima mwingine hapo hivyo sehemu za kanda ya Nzoia. Hiyo sehemu kama hiyo ilikuwa ni kwamba hawezi hapo mahali hapapitiki. Ilikuwa hapo mahali hapapitiki kuanzia saa 12 ya jioni hadi saa 2 ya asubuhi. Kwa kuwa hiyo ilikuwa kama base yangu ya kukaa na kutulia. Sasa akiwa ni msichana
akipita hapa akipatikana tafanyiwa operation. Ikiwa utapita pale kwa kutupalia kile ambacho tunahitaji tutakumaliza. Sasa tuliweza kufanya haya mpaka sehemu ya hapo kwetu nikaweza kuwa nikachukiwa na nikaweza kufukuzwa nyumbani. Na nani? Nilifukuzwa nyumbani na jamii. Kwa kuwa sehemu vile nilivyo na vile ninavyoishi, tabia zangu haziwapendezi. Ikawabidi kwamba wanifukuze. Hata chief hakukubaliana na haya. Alipata kunifukuza. Badala ya kunishika, wanifukuzwa, wanitoa hapo. Kule niliweza kufukuzwa. Nikaja sehemu za usiku. Sasa hapo usiku, nimeweza kukaa hapa, ikiwa nimeficha mali yangu, chini ya mchangarawe. Lakini wakati nataka kwenda kufanya kazi, naifukua. Na hapa, usiku, kwa kuwa nilikuja nikakutana na watu ambao tunafaa tufanye nao kazi sawa sawa, tuliungana. Kwa kuwa watu ambao wanafanya kazi pamoja wanajuana kwa vilemba. Mtume anasema kwamba wakorini wanajuana wapi? Kwa vilemba. Sasa tuweza kujuana kwa vilemba, tukaanza kuendelea na kazi nikiwa usiku na wenzangu hapa usiku. Lakini wengi wa watu wa katika area ya usiku, ama niseme sehemu za huku, walikuwa wamejua kwamba mimi ni mvuvi wa kuvuta kokoro. Lakini hapa nikishika sehemu ya usiku Usenge nikielekea mpaka Kisumu, nimejua kwamba mavitendo ambavyo tumeweza kuvitenda katika sehemu ya usiku uhaya na hapa Usenge tukielekea, ilikuwa ni vitendo ambavyo wewe ukipewa wewe unaanza kulia. Sehemu za dogo hapa kulikuwa hawapitiki usiku, na then haizi wakati wote wanapita. Ni wakati huu watu walikuwa hawapiti. Kwa nini? Hapo tulikuwa tunashika base, sababu hiyo ndio gateway, wanaoingia na wanaotoka. Hapa Osieko uhuwaya tumeweza kuangaisha watu, kupiga risasi juu, kuweza kunyang'anya watu pesa, kuingilia watu katika manyumba, kuweza kupiga magari marisasi ili magari zifanye isiende, kuchinja na mtu, kuweza kumtoa matiti, kuweza kula. Nani alikuwa nakula? Mimi mwenyewe nilikuwa nakula na kunywa damu ya mwanadamu. Sasa hii ni vitu ambavyo nimeweza kutenda mimi mwenyewe katika mikono yangu. Ninaomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Anisamehe. Lakini katika haya yote tulikuwa tukiyafanya kutokana na kiapo tulikula. Na kiapo hiki hakituruhusu sisi kutaja mtu yeyote. Ingawa mimi natoa tu ushuhuda kwa sababu yale ambayo Mwenyezi Mungu amefanya amepata kunitendea. Nimeweza kukaa usiku kwa muda hadi wakati nilipokutana na mke. Ikiwa nimekaa na mke kwa muda huu wote, hajui kwamba ninafanya kazi gani. Najua mimi navuta kokoro ama katika lugha ya kijadu kwamba rimba. Mlikutana aje na mke wako? Mke wangu nilipata kukutana na yeye ikiwa ninatoka, nilikuwa nimefungwa. Kwa ajili gani? Niliweza kuua mtu. Wapi? Baharini, katika ziwa Victoria, juu kule baharini, na nikamficha kwenye jiwe. Kumbe kulikuwa na watu ambao walipata kunitazama, nakwenda kupiga ripoti huku nje, nikuja kuchukuliwa. Na nilipochukuliwa niliwekwa seli kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo
kesi ilipotimia nikafungwa miaka sita, ikawa ni miaka saba, lakini katika uwezo wa Mwenyezi Mungu wakati huo niweza kufungwa miaka mitatu. Na nilipofungwa miaka mitatu, wakati nilipotoka katika jela Kodiaga, niweza kutembea kwa miguu kutoka Kodiaga hadi Usiepo kwa miguu. Na nilipofika hapo Usiepo, hapa Usenge, nikiwa nitremua kule chini, niweza kukutana na mimi msichana ambaye kwa sasa ni mke wangu. Yeye akitoka shuleni, mimi nilikuwa nitoka jela. Sasa katika pita pita na kutembea tembea hapa na pale, tukua kizungumuza kipiga hadithi tukienda, tukaweza kuelewana, kaanza urafiki. Mwisho ilipofikia miaka 95, tukachukua kuana kama mke na mume. Na muda huu wote ajui ninafanya kazi gani, ila isipokuwa najua mimi ni mvuvi. Sasa Usiepo walipoanza kuanza kunichunguza na kuanza kuni kujua hali zangu za maisha, niliweza kukimbia Usiepo. Walibundua na mwanga. Kutokana na maduka yalivyokuwa kivunjwa. Ilifika wakati, kuna wakati ambapo samaki huwa hazipatikani baharini. Na sasa wakati samaki hazipatikani baharini, ilikuwa ndio wakati sasa mimi ninapata nafasi ya kuweza kufanya kazi. Sasa na, watu walikuwa wanaona kile wakati mimi ninakunywa na kula vizuri, lakini maduka yanavunjwa. Na askari wako hapo, lakini maduka yanafanya yanavunjwa. Sasa hakuwa na mimi, hakuwa trusted kwangu. Ikabidi kuomba sasa waanze kunichunguza vizuri. Na katika uchunguzi ule, nilipata kuchomoka na nikakimbia mpaka sehemu za South Nyanza. Na South Nyanza nilipofika kule sehemu, kuna kisio kingine kunaitwa kule Renditi. Nilipofika pale, nikajifanya kuwa mimi ni mvuvi. Lakini pale vile nilipokuwa nikijifanya kuwa mimi ni mvuvi, jamaa wangu walipata kunifuata. Sasa watu wakufuka hapa sehemu za Imbo, kundi langu. Wengine wamekufa. Wengine bado wako. Wapi? Wa hapa Usenge, sehemu za Nyamonyo huko. Usiepo kuna bado wengine wako. Sasa wale ambao walikuwa kunifuata kule sehemu za Ringiti, wanatoka Mageta. Na wao wengi wao wamekufa. Wakanifuata kule. Sasa ikawa tunafanya mpango, mimi ninajifanya mvuvi, nao wanakuja wanachukua, tunaiba nje. Na tena ninadhani kwamba wakati huu mwanadamu anayeona ama anayechunguza vizuri, napata kwamba wakati huu uwizi wa kuvamia wavuvi majini, kuiba, kuwanyang'anya injini umepungua, kwa sababu wale ambao walikuwa wakifanya haya wengine wamekufa na wengine wameokoka. Kama mimi mmoja wao nimeokoka. Nilipochunguzwa pale Ringiti, uchunguzi kwao unafuatwa, kuna jamaa mmoja wetu mmoja aliyeshikwa na kupigwa kauao. Nilikimbia Ringiti. Nikaenda sehemu nyingine ya Bunda, Mwanza, Tanzania. Nikaishi huko. Ikiwa ninakimbia nikienda hivyo, mke wangu alikuwa amemwacha. Ajui niko wapi. Nilipokwenda Bunda, Tanzania, nilikutana na yule msichana ambaye tulikutana naye wapi? Kutoka Uganda. Wa kutoka Uganda kutieni. Tukutana naye kule Bunda, Tanzania. Tulipofika kutana naye, ikawa kwamba kijana msichana huyu tabia zake ni kunyonga watoto wachanga. Akipata mtoto mchanga, akimwona mtoto yeyote mchanga ananyonga. Sasa ikawa mimi niwe karibu na yeye ili kuweza Bunda, hadi wakati mke wangu alipata kupewa taarifa na mtu aliyeniona kule kwamba mtu huyu yuko Tanzania.
alipo ukuja Tanzania, alifika usiku. Na alifika wakati mimi nilikuwa nimeenda maziara. Na alipewa direction kutoka Ringiti hadi sehemu atakayoweza kunipata. Na alipokuja kule alifika mchana, lakini sisi tuliingia usiku mwendo wa saba. Alipoingia tukaishi naye pale, lakini kutokana na vile alipokuja nikajizuia kwenda kufanya kazi nyingine kama ile ya kusukuma mkokoteni. Na kusukuma mkokoteni nauza maji, lakini hiyo ni kazi ambayo ninajificha tu. Tunauza nyanya ili apate kujua kwamba mtu huyu anauza nyanya. Na wakati ninapofanya hai katika wakati fulani, tukipata kupata nafasi, tunafanya kazi yetu. Na huyu msichana? Huyu msichana. Ikafika tukachukuana kule Tanzania vijana group, tukaanza kujenga kundi letu, tukawa watu kama 37. Chini ya uongozi wako? Chini ya uongozi wangu. Huko, kama Bunda, pale Bunda, walipata kupiga mtu mmoja wetu pale, akauawa. Ikanibidi mimi kuambia mke tupate kuhama. Na kuhama, tulienda mpaka sehemu ya Musoma. Fika ile sehemu ya Musoma, nilipata kuishi pale, lakini sikuishi kwa muda mrefu, niishi kama mwezi mmoja. Nikaona kwamba hiyo sehemu sio nzuri, nikapata kutoka. Sasa kurudi kwangu, nilipata kwanza nirudi kwetu nchini Kenya. Nikarudi mpaka Mhuru Bay. Sasa Mhuru Bay hapa tulipata kuishi, nilikuwa nikimwacha mke hapa Mhuru Bay na ninarudi Tanzania kufanya kazi yangu. Kwa vile katangana pale nilikuwa kupata kitu kizuri. Na nilipofika kule, kuna wakati nilipofika kule niliweza kufukuzwa na askari wanaitwa sungusungu. Badala ya kurudi Kenya, nikakimbia hadi Rwanda. Rwanda sikuweza kukimbia nikienda katika boma la mtu mji, kwa vile sikuwa na senti yoyote. Nilijificha katika makaburi. Pale kaburini tuweza kukaa pale kwa muda na huyu msichana. Tunaishi pale kaburini, tunajificha. Ikifika mchana tunaondoka, usiku tunaenda pale. Ilifika wakati tukatengeza mpango kwamba sasa kuna majeneza yanakuja yenye pesa, kwamba yakishaletwa tunafukua, kwa vile wale kuna sehemu kuna majeneza mazuri ambayo yanaletwa hawafuniki kwa udongo, wanasukuma ile silaha. So sisi tuko tunakuja na sururu, tunang'oa hiyo vitu, tunatoa ile nini, tunawacha mtu juu, ama akiwa na bati nzuri tunamtupa ndani na tunaenda na familia. Napeleka tunaenda kuuza ili tupate pesa ya kuweza kutumia katika sehemu ile. Sasa tulipopata kwamba haya mambo yanaanza kutulia, tulirudi. Kumbe ile grupu yetu ilikuwa Bunda iliyobaki, walikuwa wakitutafuta. Sasa walikuja kutupata kama hawa tuko sehemu za Rwanda kule, wakatuvuta kurudi Tanzania. Na nikaenda mimi mwenyewe, nilikuwa nikapangisha Dodoma. Pale Dodoma nilipangisha, nilikuwa nikiishi Dodoma na ninarudi Mhuru Bay wakati mwingine kuja kuangalia familia. Lakini ninapoingia katika nyumba, nikiingia hivi katika nyumba mpaka nizike. Kwa vile nilikuwa ninaingia, wakati huo nilikuwa sijui, lakini nilikuwa nikiingia katika kwenye nyumba, nikishika mtoto tu anakufa. Nikiingia nikiongea tu katika nyumba, mtoto anakufa. Sasa
upande wangu mimi nilikuwa nimejua nilikuwa ninajua nini kinachoendelea. Ingawa nilikuwa nimefungwa. Mke naye alikuwa hajui nini kinaendelea. Unajua kwamba kuzaa kuna kuzaa na kuna kufa. Sasa nilipata kuona haya. Ikanibidi nitoke Mihuru Bay. Nikisema kwamba hapa Mihuru Bay pengine ndio naweza kuwa pengine naweka videge katika kwa watoto wangu na ninasema kwamba ni kifo, wacha nihame. Nikakaja sehemu za Suba. Mahali panaitwa Sindo. Nimeishi Sindo. Tunavamia mpaka kwenyewe. Lakini watu hawa walikuwa hawajanielewa vizuri. Unajua kwamba huyu mtu kazi yake ni kwenda kununua samaki kwenye ziwa Victoria na rudi anauza. Kumbe hiyo ilikuwa ni kazi ya kufunika. Tuko tukifanya haya. Tunafanya kununua samaki sehemu za Remba, Mfangano. Sehemu zingine kuna kisiwa kingine kinaitwa Kiwa. Ukielekea sehemu za Mjingo kule. Tunazileta Sindo. Tunauza, lakini ikifika wakati sasa tunapata nafasi siendi kazini, naenda operation. Tumeshapata target kwamba sehemu fulani iko pesa, ndio tunachukua. Ulikuwa unajuaje hizo targets? Target tulikuwa tunatuma survey. Kwa mfano kama huyu msichana tunamtuma kwenda kufanya kazi sehemu ile. Anafanya kazi hiyo sehemu hapa mwezi mmoja. Mwezi wa pili ameshajua kwamba hapa kuna pesa, hapa hakuna pesa. Analeta ripoti, tunaenda tunaingia. Kwa mfano ukiona hapo Usenge, mtu amekuja amevamia Usenge. Usiseme kwamba amekuja kuvamia Usenge, ajui Usenge. Mpaka kuna mtu wa hapo anayejua Usenge vizuri. Ndipo waje wavamia. Bila hiyo mimi siwezi toka kule ripoti tulikuja Usenge. Nikasema kwamba fulani yuko na senti nikapata, ni vigumu. Mpaka lazima kuna coordinator sehemu hiyo ambayo amezaliwa pale. Sasa kuna tulikuwa tukituma watu wa sehemu hiyo, tumekaa na wao, nasema kwamba pale tunaonekana kuna pesa, tufanye hivi. Kwa mfano unaweza chukua kwamba askari wezi wameiba katika banka. Mwizi atibaje katika banki na askari wako pale? Huo sio wizi. Huo inakuwa ni mpango. Kati ya nani na nani? Askari na majambazi. Hakuna askari utakaye kwenda kwake leo umwambie kwamba wezi wako town Usenge, akose kukuuliza bunduki, aina ya bunduki. Na hawezi kuambia, hawezi kuuliza aina ya bunduki kwamba alikuwa na bunduki gani na hatoki wakati huu. Atakuuliza na bado anarandaranda katika wapi? Ofisi. Baada ya nusu saa ama saa nzima ndipo atatoa askari kama yeye ni OCPD ama OCS. Ili sasa waende kwa familia sehemu mobile size kama mapasta. Sisi hatujui nini ilifanyika huko nyuma. Mtu kama Pastor Pero alikuwa na mali, sio kama vile alivyo sasa. Na tulikuwa tukitembea tukisaka watu ambao wana pesa. Pastor Pero alikuwa na pesa. Sijui kama saa hizi hizo maboti zake ziko, lakini alikuwa pia na boti na alikuwa na pesa. Kwa tulienda kutukua tumeenda kwake, tukijua kama tunaweza chukua, tunaweza pata kwake kama ni pesa kidogo shilingi 1200. Lakini bahati mbaya ama bahati mzuri tulipata shilingi 1018. Tulichukua kwake. Na tukamwambia kwamba tutarudi. Tukamwambia kwamba tutarudi. Tuchukua zingine. Lakini hatukuweza kurudi kule. Kwa sababu tulipoingia pale kwake, baadaye akaenda akachukua akakuja kutafuta watu ambao wanaweza kuja kumlindia boma. Kwa vile tulikuwa tumeisema kwamba tutarudi.
Lakini wale ambao ndio alikuwa anayempa kuajiri ni grupu yangu. Anawalipa pesa na namchunguza. Sasa yeye alipokuja kusema kwamba yule mtu ni bure. Hana kitu. Hana kitu. Na haja ya kufanya